nizaliwa kwenye kisiwa cha pekee chenye historia kubwa, na historia hiyo inaendelea kuwepo kwa vizazi na vizazi. Na ndani ya visiwa hivyo kuna maajabu yake. Utaona historia ya mji mkongwe, utaona milango iliyo na kisiwa pekee, utaona article cha tofauti na watu wake wenye huruma na wenye imani, na wanamkaribisha mgeni yote kutoka sehemu zote ya dunia. Maisha yetu huwa ni maisha ya kipekee na yenye fahari, na watu wapenda upendo kwa pamoja kushirikiana, na watu wake huwa ni wakarimu, na hata unapoona urithi wetu huwa ni urithi wa kipekee na utamaduni wetu ni kipekee.